another banger. Rayvanny, msanii wangu, vipi? Nakuaje mzee? Ah, niko fine eh. Uh-huh. Umesikia kwamba baba yetu Magufuli ametuacha? Wallahi, ametuacha. Oh, bana. Vipi? Kifo, kifo, kifo. Bani boy, umesikia kwamba corona imefika nchini hapa Tanzania? Corona? Au hujasikia hayo? Ah, corona mwanangu. Imefika hapa nchini Tanzania. Corona. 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 Mwanangu wewe, sija kuchapia hivi. Ah, ng'ombe ya Diamond kazaa. Kazaa kweli? Eh, si ndio. Hujasikia? Ah, haitaji bonge la hii hapa. Kamua ng'ombe, kamua ng'ombe. Bana maisha mzunguko bwana. Kwa nini mzee? Ai jamani mimi nikaachwa. Ah, hivi umeachwa? Ai si ndio bana mimi hivyo sasa hivi mimi niko solo bana. Ah jamani kama umeachwa mzee. Ni saa tu wewe. Sasa wewe ni ex-boyfriend sasa? Ex-boyfriend. Wewe maanisha mimi ex-boyfriend? Ex-boyfriend. Ex-boyfriend. Boy, ba, Rayvanny, unaenda wapi? Amsikie baridi. Baridi. Baridi tena? Rayvanny. Ah, baridi gani bana? Achana na hii bana, mwanangu leta bana. Ai mama shigidi, ai baridi, ai eh tunakufa baridi. Oh mama tetema, eh baridi. Oh mama tetema tunatetemeka. Oh baridi. Ah mimi niko fresh, umesikia ngoma mpya ya Harmonize bana? Ametoa ngoma ya kukudisi bana. Kudisi mimi? Ah si ndio. Ah mwanangu, mwanangu shikii hapa nikuoneshe mwanangu. Nyamaza kimya, nyamaza kama mana, nyamaza kikosa shi. Rayvanny bwana. Nasemaje? Umelala hapa na Rayvanny anapaki. Ameniacha mwanangu. Rayvanny amekuacha anapaki gari iko hapo, iko hapo nje. Sasa Rayvanny bwana. Hata uogopi? Aniachoje mwanangu? Ah mwanangu. Rayvanny anapaki. Naogopa. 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 Umebeba mpenzi tena si ushiki.